Karibu kwenye runinga ya National Trending Media ambayo ndio runinga zaidi ya runinga. Kumbuka kwamba leo hii nipo tu hapa kwenye mkawa wa Itumbe Resort ambapo tutaangazia tu mambo mengi kuhusiana na talanta mbalimbali. Kumbuka kwamba Jumapili iliyopita nilikuwa naye Amylez Dapoli the Anta. Pia vivyo hivyo nimekuwa naye Vizo Classic katika mahojiano kama haya. Leo hii guess what? Ninaye mcheshi zaidi ya mcheshi ambaye ni mcheshi mkubwa katika gatuzi hili la Kisii. Nazungumzia nani? Namzungumzia Maya the Comedian. Tutazungumza mengi. Kumbuka tupo tu hapa kwenye resort ya Itumbe Resort ambapo ndio nimesema mkahawa mkubwa zaidi katika gatuzi la Kisii. Maya, watu hawakujui wewe ni nani? Labda kwa watazamaji ambao wanakutazama wengi sana, jieleze wewe ni nani? Kwa kifupi, asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Trufena Kerubo Mose. Mimi ni mnakaa huku Igari, nimesomea town. Umesomea town. Sasa alafu hadi wapi, kiwango kipi sasa? Nilimaliza kidato cha 4 mwaka 2018. Nikaingia shule Januari. Nasomea shule ya Platex Technical College yenye ina offer medical courses. Wengi wamekuwa wakifuata kwenye mtandao ya TikTok na kuna video moja ambayo ilifanya vizuri sana pale kwenye mtandao ya TikTok. Unaweza ikumbuka hiyo video? Kweli naweza ikumbuka. The best video that I've ever done is Why the Youth Part 1. Ambayo inazungumzia wana youth kiwango chetu sasa. Unaweza chapa? Hebu chapa moja nisikie. Ilikuwa aje bwana? Sasa unaona kiwango tulipo sasa hivi. A lot of youths they are killing themselves, Hii mapenzi tu ya kiolela. Unapata double deal, Unaona hii double deal. Unapata kijana mmoja akona wasichana wawili. So far unapata maybe they are friends, Sasa kitambo maybe labda yule anamwambia, hebu kuja hapo angalie simu kidogo. Unaona aje? Huyu ni chaji yangu. Kwani huyu anakudate, So like inaanza vita. Pata watu wanadungana visu, pata wanaekeana masumu. Kuna hilo ulikuwa unapiga simu sijui kwa X. That was a TikTok video. Yeah, I remember. Ilikuwa aje? It's a bit tricky, a bit funny, But watu wengi walipenda. Ni Maya, tunaendelea kuzungumza naye hapa kwenye National Trending Media. Most definitely show ni Talent Search, ambapo ndio tunakuja na wasanii wengi sana ambao wana talanta, vipaji mbalimbali. Labda Maya, sema ukweli kwamba umeanza lini ucheshi? Sababu kuna wale ambao hawajui Maya ni nani, kwa sababu kuna wale tu ambao wamekutukia wamekuona Mama Gusii Television, alafu hawajui ulianzia lini hii kazi, ulianza nini? Ama ni nini ambao ulianza kwanza kuona kwamba una kipaji cha ucheshi? Kweli. When I was in high school, tulikuwa tunafanya drama. We used to do drama. So I used to participate in drama. Hata maybe when we are in class, ile yenye you like making fun. Una make fun hadi watu wanasema, kumbe you are a comedian. Use that talent, unaona? Sasa like kama umeenda drama, unafanya comedy, unaona? Yani like people wanakuambia you can make it. So I never took it seriously. Like sasa wakati nimemaliza form 4, nimekuja hapa nje, ndio watu wananiambia you have a talent. You can act. Mbona unanyamaza? You can make comedy. Mbona umenyamaza? So like I was, why am I sitting? People are pushing me to do my talent. No, I have a talent. I'm quiet. People are pushing me at me. Mbona unangoja nini? Wewe ni watu walikupa shinikisho kwanza ucheshi. Labda ukianza wazazi wako, what was their reaction? Sababu unajua kuna wazazi wanasema kwamba msichana ameanza ucheshi, wewe ameanza kuharibika. Sababu unajua pia comedy, unajua kushoot nini, unaenda out nini, vitu zingine mingi. Sasa wazazi walichukulia vipi? Kwa kweli mzazi wangu hakuchukulia vibaya. Manake alinipa support, akaniambia, "Mwanangu, kwa kweli sina uwezo wa kukusupport, lakini nitaweza tu kukusupport pale padogo tu penye nitaweza." Unaona? Sasa akaniambia tu, "Kama unaweza fanya,
kufanya. Kama wakati nilianza kuigiza kwenye kipindi cha Ontogoro. Naam, mamangu mwenyewe aliniambia unaweza. Mbona umeketi tu huku umenyamaza na bado unaweza kuigiza? Ni shabiki wako? Ni kweli. Shabiki mkubwa. Ontogoro, pale umezungumzia kuhusu Ontogoro. Labda Ontogoro umepewa sehemu gani? What is the role ambayo una play pale kwa Ontogoro? Okay, Ontogoro na play the role of ni msichana sasa. Mwanafunzi wa shule, mtoto yani. Mwanafunzi mtoto. Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mtoto? Mimi ni mtoto. Sasa kwa mfano, sasa najua lazima mashabiki ambao wanakutazama lazima waone kwamba kama kuna ile character sasa. Tunaweza change kwa hiyo character. Can we change? The character we can change, eh? We can change, right? Sasa kama we can. Unajua mimi naweza leta hata kamba hapa, I can play Papiru 1, Papiru I'm best in that. I can play. Sasa okay, sasa dear viewers, tunataka tuone huyu character yake. Amesema kwamba yeye ni mtoto, anaweza kutika mtoto. Sasa kwa mfano baba amenunua gari pale nyumbani, wewe ni mtoto. Utaanzaje kuambia watoto wenzako? Ama ile sasa mtoto ama hamjaika na gari ama hamjajenga nyumba, then umejenga nyumba. Kuna ile unajua unasema kwamba maskini akipata labda anataka kuliambwa. Lazima utake kuonyeshana. Hebu play role kama hiyo kwa watoto nini na nini. Okay, in that role unajua naweza play kwa njia mingi, unaona? Sasa it's like unajua hiyo ni kitu ya kufurahia. Nglia kamera alafu ufurahie. Alafu usicheze hiyo role. Unajua it's a role ni kitu yani uko na furaha. Sasa unajua we act Ontogoro, we act in a kisi. Sasa ni pure kisi, unaona? Yaani bondo wachire tato minogo lile gari. Okwenda gari orangilia bana cheni njugoje nyasara njugoje nyasi abuka njugoje tono ni tato go lile gari. Yaani tato le lile gari ntonya korra gari. Kanyani ko to korwa sichita ili pole ta avocado ende tere avocado kwa buchara kulmuina kwa bekegete kwa rosinge ine gari bona lakini bona yachire live akimoro tato go lile gari njugo kutanya kuna mwara itiga abana bara itake yake mwara kunega most definitely this girl has a big talent. Venye chiza ambavyo nimesema mbona kwamba pale kwa Ontogoro pale Mwamogusi Television kila siku ya Jumamosi saa 2 natumai utakuwa unapata sura hii pale kwenye runinga ya Mwamogusi Television. Upesi Maya, labda ni changamoto zipi ambazo umezipitia katika ucheshi, sababu wewe ni mtoto wa kike, unajua kuna changamoto. Ni kweli. Tangu nianze nimepitia changamoto nyingi sana. Like unajua kuna wale marafiki unapata mko nao wanakuambia that you will not make it. Wengine wanakuambia why you pushing yourself mahali hautaweza. Utatoa wapi pesa ufanyie shooting, utatoa wapi pesa ufanyie hiki na hiki, unaona? Hiyo like wanakuambia wacha kujisumbua, unaona? Like sasa unapata maybe wengine wanakuambia wewe kwanza watu kama nyinyi mmeharibika. Kazi yenu ni kama mnajiuza tu kujianika. Hakuna kitu mnafanya kama comedy, unaona? Like they prefer mtu akikuona hivi anajua sasa umekuwa malaya. Yaani wewe si mtu sasa wa zamani when you exist. Labda auditions zilikuwa, unajua nimeshuhudia auditions kala wa kala. Labda ni kipi ambacho kilikufanya uchaguliwe tofauti na, sababu najua kwamba audition ya Mwamogusi wakati ilikuwa wajeshi wengi walikuwa pale. Labda ni kipi hiki ambacho kilikuwa tofauti ambacho kilifanya wewe uchaguliwe katika kipindi hiki cha Ontogoro? Kwa kweli mimi sikuwa na ile uhakika kama naweza pata. Because I've been looking for a platform for so many months, at least kitu kama 7 months. Unaenda mahali natafuta platform, naambiwa bring your sample, leta clip yako, then wanaangalia. It's like wanakuambia wait, unaona? Mtu anakuambia keep waiting. So like unaona I'm not able. Sasa mbona wananiambia keep waiting? Ni ile sitaweza ama ni watu wamejaa, unaona? So like ilikuwa tu bahati ya Mungu. Ilikuwa bahati ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa tu bahati. Na siku zote unajua anasema kwamba kila mlango una ufunguo wake. Ucheshi ama katika ndio ucheshi, wewe ni actor. Yeah. Kwa hivyo ni role gani ambayo unaweza pea useme
hii ndio mimi ni mcheshi, mimi naweza ingia character yote, lakini hii siwezi fanya. Which role? Unaweza fanya role yote. Najua pia acting, unajua unaweza pewa director akwambia sasa leo hii tunataka kutumie njia fulani. Ni role gani ile ambayo huwezi taka kupewa, ama huwezi taka hata ukipewa mamilioni ya pesa? Okay, the role yenye mimi natamani kwangu sana kupewa, yenye hata naweza pewa I can act best in it. Ni role ya kuact yani kama as a boy. As a boy? Yeah. I can act best in that. Dress like a boy, act like a boy. I can. You can? Best. Na ni gani ile ambao huwezi taka? The worst role yenye naweza pewa ni kuact as a father. As a father. Mtu akwambia act kama mwenda wazimu, unaweza act kama? I can act. Hebu act kama mwenda wazimu. I will by the way. I'll upload a video soon. Kwa hivyo wewe uwezi taka kuwa kama baba, lakini ukiambiwa wakati kama Charlie unaweza I can act. Naweza act kama Charlie. Sasa tungefanya ile kidi. Dam. Umekuwa kwenye ucheshi kwa miezi mingapi ama hata hujaanza kufika mwezi? Nimekuwa kwenye ucheshi kwa miezi 3. Miezi 3. When was, najua ukionekana kwa screen, najua mimi nimepata na changamoto hii, watu wanakuona kwa screen pale, alafu unafika pale mtaani, watu tu like they want to live, uishi maisha fulani ambayo huwezi kuyaishi. Labda wewe watu wamekwenda kwa runinga za Mwamugusi ambao ndio runinga ya kisasa nchini Kisii kwa sasa. Kuna ile celebrity waves, yani unafika tu kwa mtaani alafu unasikia Maya, labda how do you understand such a situation? Hiyo inakuwa a bit difficult to handle because unajua in a scenario like that hauwezi omba usaidizi. Yani tuseme kama umekuwa held up somewhere and you need something, unaona? Like unaambia mtu naomba unisaidie hata na 10,000 nianzie biashara hapa. Mtu atakwambia you are a celeb, you have money. Unaona? Wewe mwenyewe ni pesa na mbona unaomba? Kwa hivyo hiyo ndio changamoto. Sasa ni challenge. Mtu anakuona tu pale anakuambia, Maya, ninunulie chai shilingi 10 tu." Nipeleke kwa hoteli chai tu. It's a challenge. Dam, ni changamoto ambazo wasanii wanapitia, haswa wasanii chipukizi. Kumbuka kwamba ukubwa wa titi si wingi wa maziwa. Unaweza kuwa na jina kubwa alafu mkuje mwanze kutuomba pesa, sisi depression ituwe kabisa na hatuna. Bado kwa vitu, bado kwa mfuko ni bado. What was the highest moment ambao ulifeel kwamba hii nao katika ucheshi, katika this acting industry, ni wakati ule ambapo ndio kwamba hapa nao nimemeka? Yani ukafanya kitu fulani ukapata lot of massive support kutoka kwa mashabiki na nini? Okay. Ni wakati nili-upload my video Why the Youths Part 1. There is a part where nilikuwa na act. I was going to save my fellow youth mwenye alikuwa heartbroken by her boyfriend. Then sasa akaenda akakunywa sumu. Unaona? Like sasa akanipigia simu akaniambia niko mahali fulani na fulani nataka ukuje unisaidie. That was the best video by the way. People are asking up to this moment why the Youths Part 2. Why the Youths Part 2? Itakuja lini? It's coming soon. It's coming soon. Yeah. It is coming soon. Labda kwa watazamaji ambao wanakufuata kwenye mtandao mbalimbali, watarajie nini? Na pia labda miaka 2 unajiona ukiwa wapi? Miaka 2 toka sasa. I'll be so far, I think. Nitakuwa nimesonga kiwango kingine. Sitakuwa penye nipo sasa. You know things change. As days move by, things change. Because I have a lot of scripts nimeandika that I need to act on them. Okay. Kwa hivyo huyo ni Maya the comedian. Upesi labda kuna swali ambalo sikuuliza. Nani yule ambao unamtazamia sana? Yani Kisii comedians. Nani yule ambao anakuinspire kabisa? Okay, tuko na this Mkisii ni Mkisii. These are the ones that unaona ni motivate sana. Pia kuna hao wenye wana kama comedian Agassi. Agassi? Yeah.
Ondiek the comedian from Ugembo. Ondiek na mjua Ondiek the comedian. They are coming, at least na waangalia tu hata kama ndo bado wanakuwa kama mimi. But at least they are the best. Kwa hivyo hatutazungumza mengi mtazamaji wetu na msikilizaji. Tutakuwa tukikomea pale, lakini kumbuka kwamba Maya watu wakufuatilia wapi? Watu wanaweza nipata kule YouTube as Maya Mugendi, pale TikTok as Maya Tevar. Naweza nipata tu hapo. On WhatsApp kule Facebook niko na Facebook page najiita Maya Mugendi. Naweza nipata, kuna namba yangu hapo kwenye Facebook page. Naweza ni hit my WhatsApp, tunaongea tu. Mimi niite mwalimu zaidi ya mwalimu. Kumbuka kunifuata kwenye mtandao ya TikTok @nationaltrendingmedia, YouTube National Trending Media, Facebook National Trending Media, hali kadhalika kwenye Twitter National Trending Media. Sitakuwa na mengi tu, ila tunaendelea tu kuburudisha. Tukiingia pale kwenye mtandao ya TikTok tutapata baadhi ya mahojiano ambayo tumeyafanya kutoka Itumberi Resort, ambao utakuwa naye, nimekuwa naye moja kwa moja, Maya the comedian. Behind the camera pale na mwanadada fulani ambaye ametusaidia sana. Labda sijui kabla sijamalizia lazima nitaonyesha mwanadada huyu ambaye ametuonyesha ukalimu kweli kweli. Tumekula makuli ya kustajabisha. Yaani ninasema ya kustajabisha hivyo ni kumaanisha kwamba ni matamu kweli kweli, hayapatikani kwingine. Hadi kwa wakati mwingine nasema kwaheri kwa sasa.